mengi yameongewa na viongozi yangu hayatakuwa mengi. Leo si siku ya siasa. Leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miujiza ambayo ametufanyia kama wa Kenya. Mimi nakumbuka ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha sana wakati wa kwanza rais wetu mpendwa na deputy president na wale wenzao wakati walikuwa wameitwa kule Hague, mama zetu, taifa nzima, vijana wetu walitokwa na machozi. Mimi nakumbuka tena wakati rais wetu alipokuwa ashakuwa rais akawacha taji lake la urais akaenda kule Hague kama raia mwema. Sisi tulijaribu kusimama na yeye kwa maombi. Wengine wote tukafunga barabara kule Hague. Wengine wote tukawekwa ndani pale airport tukikataa rais wetu aende. Lakini tulijua hii yote ni propaganda, ni takataka, ni ghasia. Mimi nilikuwa nikiambia Wakenya, mimi nilikuwa shabiki mkubwa wa makesi. Nilikuwa nimekaa makorokoroni. Nilipoangalia hii kesi nikaona hapa mheshimiwa rais, mheshimiwa deputy president hakuna kesi ambayo wako nayo. Sisi nilikuwa tumjui jaji yote kule Hague. Atujui Suje, atujui na mama mwingine. Lakini nilikuwa tunamjua Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Sasa nataka tuimbe kwa nasi moja. Si uchawi ni maombi. Si uchawi ni maombi. Si uchawi ni maombi. Haya, ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna. Ewe. Twasema. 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 Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asante. Thank you very much.